kuanzia sasa hadi tamati. Maafisa sita usalama wameuawa kufuatia shambulizi la kigaidi katika eneo la Elwak katika kaunti ya Mandera. Shambulizi hilo la jana usiku pia limesababisha kuuawa kwa wanamgambo 23. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali imewaagiza maafisa usalama kukabiliana na wanamgambo hao. Shambulizi hili la punde likijiri baada ya mfululizo wa matukio tangu mwezi uliopita. Maafisa wa usalama katika eneo la Elwak kaunti ya Mandera wameripoti kuwaua wanamgambo 23 wa kigaidi kufuatia njama yao ya kuwashambulia maafisa wa usalama waliokuwa wakilinda usalama kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Vifo hivi vikiwa pigo kwa wanamgambo ambao wameimarisha mashambulizi siku za punde katika maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya na yale ya pwani. Serikali hata hivyo imetoa hakikisho ya usalama ikiahidi kuwa itaimarisha usalama zaidi kote nchini. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akiahidi kushinda ugaidi. Two major threats. The first is the threat of terror. And you have seen that there is an increasing tendency of terrorists to attack our people, including security officers in certain parts of our country. We will sustain the war, we will win the war, and we request for the patience and cooperation of the public for us to win this war. Shambulizi hili la punde lililosababisha kujeruhiwa kwa watu kadhaa, wakiwemo wanamgambo hao na maafisa wa usalama, limejiri huku mashambulizi yakionekana kuzidi siku za punde. Usiku huu nimepoteza ofisa kadhaa pale, wamepotea pale Elwak mahali nilikuwa nimekanyanga. Narudi huko. Tutapambana na hii Al-Shabaab na hii wezi wa mifugo mpaka tuwatoe Kenya. Na sio Kenya pekee, tutawatoa duniani. Waziri Kindiki aliyekuwa kaunti ya Turukana alikozindua shughuli za kaunti ndogo mpya ya Lokichogio na kutawazwa kwa naibu kamishna wa kaunti akiratibu mikakati yake ya kiusalama. Tumeongeza idadi za utawala, tumeweka mambo ya ujasusi, lakini bado hii safari ni ndefu na tutakoma katika hii safari mpaka tuwe tumefaulu dhidi ya hawa magaidi na wahalifu. Hapo jana, Waziri Kindiki alisema kuwa serikali imepiga breki mipango yake ya kufungua upya mpaka wa Kenya na Somalia kufuatia ongezeko la mashambulizi. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.